Yes, bwana, ili uwe kwanza kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri nje ya mipaka ya Tanzania, taarifa zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinaripotiwa moja kwa moja kupitia channel hii, tukuombe ubonyeze maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Bonyeza kengele hiyo ili uweze kupata notification za taarifa mbalimbali ambazo zinajiri ulimwenguni kote, na hapa ndi sehemu sahihi ambapo utaweza kujipatia matukio yote ya mpira yakiwa narushwa moja kwa moja kupitia channel hii, matukio yote ya mpira Afrika nzima.